Kumbuka kuwa bunduki ni dhaifu kwa kalamu. Jua kimwaga wino chini tutamwaga damu. Tuliza akili yako na akili wetimamu. Ni jukumu letu sote kuidumisha nidhamu. Wangapi walikuwepo uchaguzi uliopita? Leo hii wako wapi? Washakufa tushazika. Na uchaguzi ujao wengine hawatofika. Chunga usiwe sababu ya maisha kukatika. Kwani kubwa ni lipi? Kwa nini hatuelewani? Na sisi sote ni ndugu ingawa hatujuani. Sote ni wa baba mmoja hata kama hatufanani. Lakini bado ni ndugu na sisi sote majirani. Asiyokubali kushindwa hakika si mshindani. Sote ni kitu kimoja, watawala wapinzani. Tusije tukauana kwa kiti cha udiwani, maana hao wabunge wote huku haonekani. Moja ya vitu vitamu basi ni hii amani. Kiongozi mbaguzi hafai madarakani. Siasa za kizamani, enzi za Waingereza, Waarabu, Wajerumani, asiyejua ni nani. Tumefikia mahali tukifa hatuzikani. Sote ni kitu kimoja, Wadunga na Wandijani, Uzini, Mitakawani, Kiwengo, Pwani, Mchangani, Chokocho na Shamiani, Shenge juu utaani. Ni jukumu letu sote kuidumisha amani. Na tusipokuwa makini, makini wewe na mimi, lazima tukae chini. Tukivuruga amani mjini na vijijini, gorila wafe ya tutaanzisha nchini. Ya Rabbi, tuepushie mambo ya damu kumwagana. Utuondole chuki ya siri na zabayana. Ziondoe tofauti tulizo tofautiana. Tudumisha amani tusije tukapigiana. Mabibi na mabwana, haina haja kulumbana. Haina haja kuzozana, haina haja kugombana, kupigiana, kuchinjana. Haina haja kuuana, tukakosa kuzikana. Takuja kuulizo kesho kwa Mungu kiyama. Fikiria mara mbili tena kwa upeo mpana. Lete fikra ya kinifu, sio sera za kishetani. Siasa za kimabavu na sera za kikoloni. Huu sio muda wake, sababu ya tupigiane haipo na sioni. Pengine tunomchagua sio mkazi wa jimboni. Tukisha kuwapa kura wengine wanakimbia. Kumbuka mimi na wewe ndio tutakaobakia. Hadi miaka mitano uchaguzi kuitujia, ndo anajileta tena kuosha masufuria. Mimi najivunia sana kwa mtanza mwenye nia. Amani na utulivu moja ya ninayoringia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatuongoza njia yenye heri na baraka, na amani tabakia. Kila mmoja kati yetu moyoni aikenia ya kudumisha amani nchi zilitulia. Yale makosa ya kale yasije kujirudia. Nadhani mshanifahamu yepi nimekusudia. Kama ni jimbo letu sote na nchi sote pia. Ukinishinda ongera, nikikushinda vumilia. Na hii ndio siasa, siasa sio kuchukia. Walikuepo kama wewe na wakaiacha dunia. Huyu akimwaga mboga, wewe kamwage nyanya. Akileta kachumbari, wewe kalete bilinganya. Tunachanganya changanya, ugomvi hauna maana. Kuna maisha baada uchaguzi, ingawa si marefu sana. Nyinyi mnofukia visima na kuchoma matairi, tujue tatukosi tusipotuliza akili. Tutavuruga amani hadi sehemu za siri. Na katika kila ufanyalo fikiria mara mbili.